Kidogo tuzungumze kwa sababu unasema wanawake wanaume challenges are different. Mm-hmm. You became a mother at a very early age. Yes. How did that impact your boxing? Hiyo iliguzaje sport yako? The fact that umekuwa mama ukiwa mchanga sana. Mm-hmm. Uliwezaje ulibalance aje na ilikuwa affect kivipi kama ilikuwa affect both positively and maybe negatively? Wacha tuseme kwamba ni ukweli hapo niligetu watoi nikiwa mdogo sana. Alafu pia hiyo sikitu yenye ambapo ilikuwa inanizuia pia, lakini ni lazima uweze kubalance gym utaenda sangapi, utaangalia watoto sangapi, unaona. Juu hiyo wakati ilikuwa ni kustruggle pia, juu lazima ujue wanakula nini, ujue wameenda shule ama wajaenda shule, unaona. So hapo ni lazima uende utafute pesa, uingie gym, unaona, na watoto waweze kula na uweze kuenda nyumbani mapema, at least uweze kuandalia kitu ya kula. So hiyo ni kitu yenye ambapo nilikuwa najipanga, najua vizuri sana saa fulani nikiingia gym asubuhi kitu kama saa 3 hapo, by 2 hours nitakuwa nishamaliza, nirudi kwa nyumba nifanye vitu zangu ama niende kibarua mahali nipige kibarua yangu, nikishapewa pesa kidogo nirudi niandalie watoto kitu ya kula, wakikuja wapate kitu ya kula asubuhi, umeamka mapema kuwatayarisha waende shule. Wanariadha wa Kenya wanasemanga mtu akiwa mama anapata mm-hmm. nguvu ya pili. Kama kuna kuanga motivation nyingine mtu anapata. Pengine ungesema huo ni ukweli pia kwenye wanadondi, wakati unapokuwa mama pengine unapata inspiration, motivation extra? Ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa. Sababu unajua kitu yenye ambapo inakutuma zaidi sana ni hao watoto. Juu niko sure ukiwa peke yako hauwezi jituma vile uko na familia. Alafu istoshe ikuwe ni wewe peke yako mbele na nyuma. So unajituma zaidi kuliko na vile uko na mtu mwingine mwenye anaweza kukusaidia, unaona. Juu ni lazima ujue vizuri sana, ni lazima niamke niende nikatafute watoto wangu wakule ndio at least maisha yaweze kuendelea, unaona. So hiyo inakupatia hiyo nguvu ya kuweza kitu yote nitafanya, na ni lazima nifike mahali nataka kufika.